Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifa TV online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifa kupitia channel ya Muzdi TV online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV online, chaguo lako. Assalamu alaikum penzi mtazamaji wa Muzdi TV online. Tukiwa tunaendelea na mfululizo wa kazi ya jumuiya ya Muzdalifa, ambapo kwa siku ya leo tumetembelea katika kijiji cha Mgambo Mzambara Umbata kukabidhi kisima cha maji kilichopo chini ya uangalizi wa jumuiya ya Muzdalifa kupitia taasisi ya Al Ansar Foundation. Katika ufunguzi huo kulikuwa na risala ambayo ilielezea hali ya tatizo la maji lililopo katika kijiji hicho. Hivyo kufuatia ufunguzi huo imekuwa ni moja ya faraja kwa wakazi hao. Ndugu wageni rasmi, kijiji hiki kilikuwa na shida ya maji safi na salama kwa kipindi kirefu sana. Na kwa kipindi hicho tulikuwa tukitumia maji ya chemchem na ya vidimbwini. Ndugu wageni rasmi, kwa hivi sasa tunaishukuru jumuiya ya Muzdalifa kupitia Al Ansar Foundation kutuchimbia kisima hichi cha maji safi na salama. Nasi wananchi wa kijiji cha Mzambara Umbata tunakushukuruni sana na tunaahidi kuwa tutakilinda na kukitunza kwa gharama yoyote ile. Pamoja na hayo, tunaomba pia kupatiwa au kujengewa madrasa ya kusomea watoto wetu na hata watu wazima. Ndugu wageni rasmi, hao wote waliokuwepo hapo ni watu wa kijiji hiki cha Mgambo, ila kutokana na siku ya leo ni siku ya kazi, watu wengi wamejumuika makazini na watoto wamehudhuria mashuleni. Asanteni sana na karibuni sana kwenye kijiji chetu cha Mzambara Umbata. Na kama kuna maendeleo mengine, kama kuna mambo mengine ya kimaendeleo, basi msiache kutukumbuka na kutusaidia. Naye shehe wa shehia hiyo hakusita kutoa shukrani zake kwa jumuiya hizo kwa kuondolea tatizo hilo. Kwa kutujalia kuwepo hapa leo wananchi wa Mgambo kijiji cha Mzambara Umbata. Tunajua shida ya maji tunayo siku nyingi. Lakini pamoja na hayo, ninashukuru. Tulipokuwa tunajua kwamba tuna shida ya maji, kwa vile tunakaa vipi tutaitatua shida ya maji? Na kweli kuna vijana wetu wamekaa kitako na kufikiria vipi tutaitatua tatizo la maji, jibu lake linaanza kupatikana kidogo kidogo hivi sasa. Hilo nawashukuru sana vijana hawa. Kwa vile mimi nafikiria tu swala la maji Mgambo huenda baadaye likawa la, yani historia kwamba halipo kabisa, kutokana na vile watu wa Mgambo jinsi ambavyo wamechachamaa kuyatafuta maji ili kufawa kutumia watu wa shehia Mgambo na vizazi vyao. Huu ni mwanzo, bado tutaendelea kuyatafuta maji Mgambo, tuhakikishe kwamba Mgambo tabu ya maji imeondoka kabisa. Na hii nia ipo, mwanzo ndo mnauona huu na mengineo kama mnavyoona. Tunacho kisima chetu kikubwa tu pale Kishungi, tunacho kisima chetu kile pale nacho tayari tushatapisha maji. Kwa hivyo jambo la maji Mgambo itakuwa, mimi nafikiria baadaye itakuwa ni historia. Kwa vile mimi ninashukuru sana. Mimi nawashukuru sana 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 sana. Alafu vile vile napenda kusema swala moja, kama walivyozungumza wao wenyewe, maji ni kitu adhimu. Wao wametufanyia kwa niaba ya Mgambo Mzambara Umbata. Ninalo sisitiza kwamba tuzitumie mbinu nzuri sana za maji kutumia, tusiharibu vyanzio vyake, tuwa tulivu, tuyatumie kwa vizuri ili
tupate manufaa sisi na watoto wetu. Aidha, mwenyekiti wa taasisi ya Al-Ansar amewataka wakazi hao kukitunza kisima hicho ili kiweze kudumu kwa muda mrefu. It's not for us, for you to thank us. We only are people who deliver on the ground, whether it be Muzdalifa, whether it be Al-Ansar. But it's really to thank those people who actually have donated. These are the people who allow this charity to work, allow us to continue to provide wells and schools and masjids, etc., etc., for you, the benefit of the people. So the dua is the thanks that you should be giving to those people, because they do it because they want sadaqa jariya. Sema kwamba cha msingi ni kwamba kushukuru manake haiwi kumshukuru Muzdalifa au kushukuru Al-Ansar Foundation, bali wale watu ambao walishirikiana na hizi taasisi kuja kutoa hii misaada na kuweza kusaidia ni nyinyi, na lengo lao manake iwe kama ni sadaka tujari ya kwao, maana nyinyi mtakaotumia na wao waliochangia iweze kuwa ni sadaka kupitia dua ambazo tutakuwa tunaombeana. Kwa cha msingi ni dua na kuombeana kwamba hii iweze kuwa sadaka tujari kwa wao, na vile vile iwe sadaka tujari hata kwa nyinyi. Yeah. And they do it because they're inspired by the same prophet that you and I follow, the Prophet Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, who was approached by Ibn Ubaidah, as is reported, and he was asked, what is the best charity? And he said very simply, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, water. Nasema kwamba hata katika hadithi ya sahaba mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ibn Ubaidah, alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kumuuliza ni sadaka ipi bora nitoe. Mtume kwa maneno mafupi akamwambia, toa sadaka ya maji ya kunywa, hii ndio sadaka bora. Kwa hiyo maji ni sadaka katika sadaka bora. So this is what we want from you. We know what you want from us, and hopefully inshallah you will enjoy the water and make dua for us ultimately. But the one other thing before I finish is to talk about responsibility. It's very important that we understand that this is not just something that you can take advantage of without assuming responsibility. So for us it is to deliver, for you it is to maintain. You must maintain and work together. Anasema kwamba anafahamu kwamba mtaendelea kufurahia na kutumia maji haya insha Allah, na hili hasa wao ndio lengo lao, lakini tusizungumze mtakachopata tu, maisha yote tu tunazungumza haki na wajibu. Sasa msione kwamba mmeletewa hichi kitu ikawa ni haki yenu mkadhania kwamba hakuna wajibu, bali kuna na wajibu, na wajibu wenu ni kuhakikisha kwamba mnakitunza kisima hichi, haki haribiki, haki vunjwi, kinakuwa kisafi muda wote ambao kinaweza kuwepo. So my request to the sheha, and who I'm very pleased to know is a lady, and this is such an advancement for our society. When I come to Zanzibar, I always find that it's inspiring to see women sharing responsibility and power and leadership. Anasema kwamba hasa kwa vile hapa pana viongozi, kuna sheha hapa na kuna mjumbe wake hapa, ina maana kwamba hao na wao waweze kuchukua wajibu wa hilo. Naye anasema kwamba ana furaha kuona kwamba kumbe na wanawake hata katika jamii hizi wanakuwa nao wamo katika ngazi za uongozi, wanasaidia saidia. Mpenzi mtazamaji, kwa yote ambaye atahitaji kushirikiana na jumuiya Muzdalifa, awasiliane nasi kupitia nambari 0778686235 au 0773962446. Nikiwa katika kijiji cha Mgambo, Mzambaraumbata, Munira Abubakar, Musdi TV Online. Chagulako, tazamaji, Muzdalifa TV Online.